tusisahau kuweka investment yetu kwa elimu. Sincerely and surely, especially pesa ya county, pesa ya national government, tuweke kwa elimu. Wokovu wetu sum total yote ni elimu. Sababu tutangati ndio itasaa mambo ya afya safi, italete sisi kujua namna ya kupata maji masafi kwa afya yetu, kuwa na maji ya irrigation schemes, mwana fili watu naanza kutembea tembea, hata nimelete leo jenereta ya kupamba maji, vijana wenye wanapanda mboka, msimu huu wa kiangazi. Na pia tuweze tufuka, huku ilikuwa ni zamani almost 15-20 years ago, it was terribly bad, watu walikuwa na wana, unaona manyumba bado ni mbiambia, sababu ya insecurity ya cat rustling. Sasa watu wamerudi kuishi vizuri. Na hiyo ndio furaha yangu kama kiongozi kwamba amani itawale Kenya. Amani itawale boda ya Pokot na kwingine. Hiyo ndio furaha yangu.